So hiyo ujinga yako nayo aache. Na kitu kingine naweza ambia the Pluto. Ukifanywa interview na wase, eh? Mtu wa interview akuulize hiyo swali, usimjibishe vibaya. Kitu ya kwanza, mjibishe venye amekuli, amekuuliza. Change before uchenchiwe. Sihe hapa. Ah. Wao niogopa. Fanya ni faint. Usijokazimia nawe. Mambo vipi? Rada ni gani mazee John Cena Silver na Indio John Cena Silver TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. So make sure ume subscribe tufike 60k subscribers bado 9k tukanyage 60k. Habari yako dada na wewe unajua ni mara kwanza kukuona na tumesema tu support. Unajua Kenya ni kusupportiana. Yeah. Si ndio? Yeah. Sasa ni useme wewe nani, unaitwa nani na una tunapiga nini hapa tunapiga interview pamoja. Yeah. Wewe nani? Okay, mimi naitwa Sally. Natoka Sally and Samantha. Yeah, guys, tunawapenda sana support mmetupatia. Dondo tumeanza juzi lakini kusonga tunasonga. Tunaona imekubali. Imekubali sana. Yeah. So watu wangu mkimbie kwa hebu ambie Sally and Samantha. So sasa Samantha ndio ameshika kamera. Yeah, Samantha from back left. Namuona si yeye akuja hapa ashike tumuone hapa wewe baki nyuma sawa. Next time. Yeah. Sasa manzi wa Nairobi. Jansina uko mrefu baka na struggle kuangalia. Habari yako. Acha basi leo nikae chini. Habari yako. Uko mrefu tu juu. Si mrefu gramari. Okay. Ala siongei. Sasa hebu tuambie salimia wa mafans wako kwanza. Hi, Suseni, I hope mko poa. Uko poa? Mimi niko poa lakini si poa sana. Kuliacho uko poa? Niko poa sana. Wanakuanga singo hapa. Mimi niko poa kwa sababu nikifika pale kwa kife, inakuwa tu sawa. Na mnakuanga singo? Si tu sikia amesema ikifika poa kwa? Eh, mnakuanga singo kwanza tukianza na hapo. Kwa? Okay. Kwa? Wanakuanga singo. Kwa kife. Kibe. Kibe. Hebu sasa mazi wa Nairobi yako na story. Mm-hmm. Sijui yako na story gani. Na hii story tunataka ikue fupi sana, isikue refu, unaona? Mhm. Ya muda. Tuambie wewe uko na story gani? Niko na story kuhusu Andrew Kibe and the Pluto. Kwanza Pluto amenikasirisha. Mm. Utatusiaje mzee wangu? Bora angebia na mimi. Tunashangaa. Si Pluto anatusi Kibe. Eh, anamwambia aje? Achi. Kuna kutairi akili na chini. Kwanza mpaka nilijiuliza kweli ashai kuliwa na Kibe. Nani? Si the Pluto. Sasa alikuwa anakuliwa na nani? Na Kibe ndio aseme kuna kutairi akili na chini. Hiyo ni kumaanisha nini? Kuna Sengekuja kuniuliza mimi nimwambia Kibe ametairi. Hakuna haja ukimbishane na watu wako na ndevu na yeye ana ndevu. Sijasema wewe. So unamaanisha kusema nini? Unasema? Kitu nilikuwa nasema ni hivi. Nilikuwa nataka Pluto aseme kweli Kibe ashemkula juu Kibe ni mimi anakulanga. Kutoka akiwa Kiss FM mpaka akaenda maju. Na nikuulize, so mpaka saizi mnakulana naye? Aseni venye ako maju sasa itaweza. Sasa unajua sasa akiwa mbali si wako. Ako karibu kukuja. Ako karibu kukuja. Yesu kwanza namkaribisha vizuri na mahaba. Huko usikia kuna mnyanya USA. Ako na mnyanya. Ah, na mimi ndio Pluto adanganya. Ana, yeye Pluto si hata yako na mnyanya, mwenye amempea 1 million. Kama anapewa 1 million na nyoe nywele, si hata atapeana 1 million ndio akuliane. Ugoshua ni serious, ilikuwa serious. Yeye iko serious. Hiyo ni nini tu anafanya? Jinga ya 1 million. Wajua anaringa na hiyo 1 million. Kuna watu wenye wanaenda na hiyo 1 million kwa choo. Wanazitumia kama tishu. So umesikia? Hiyo ndio kitu nilikuwa nasema. Aache kukimbishana na watu. Wako na ndevu kumshinda yeye mwenyewe ako flat sana. Kwanza yeye ni kijana mdogo sana, sijana kimbishana na Andrew Kibe wa nini. Yeye mwenyewe si akuja tuonyeshe kama tapia ametairi, aache kuambia mtu mwingine hajatairi. Unasikia? So hiyo ujinga yako nayo aache. Na kitu kingine naweza ambia the Pluto. Ukifanywa interview na wase, eh? Mtu wa interview akuulize hiyo swali, usimjibishe vibaya. Kitu ya kwanza, mjibishe venye amekuuliza. Change before uchenchiwe.
Sia tunajiona pesa kidogo ndo naturingia na unaongelesha kila mtu venye unataka. Hata si tuko na pesa na tunajificha chini ya maji. Hakuna mtu mwenye anajua tuko nazo. So mko na pesa mmeficha chini ya kitanda. Eh. Hey, chini ya maji. Nafanya nini chini ya maji? Siteza kwa itenzenda na maji. Sasa hiyo ndio mzuri. Yeye sasa amejiona amefika anaweza ongelesha watu wenye anamfanyia interview venye anataka. A change before achenchiwe. Jibu swali venye kulingana na swali yenye umeuliza, si mjibu opposite ukimjibisha vibaya. Hiyo ni kama unadharau watu wenye anakufanyia interview. Kama utaki kufanywa interview, unaambiwa jitoe hapo. So mtu mmoja mwenye alijibiwa vibaya ni nani? Ni wengi sana. Hiyo nini iko kwa YouTube. Hata watu wengi waende waangalie YouTube ya the Pluto ya jana. Hata si ya jana pekee. Yangu nimeposti hapo iko. Aliongea vibaya. Interview mingi anaongeanga venye anataka. Kibe yeye ni? Ati ajataire. Yeye ni fa? Yeye ni fala. Mm-hmm. Kibe si fala. Yeye ndio fala. Umejua je si fala? Si ju tumedate naye for long. Kibe ukimchokoza ndo ana leta weapon. Sipo mchokoza natulia. So ni demo wa Kibe sahi. Sisa hii kutoka kitambo. So kumbe ulikuwa unanidanganyia tu unanipenda. Nini? Wewe mimi nimekuambia tunaongea story ya Kibe. Endelea story ya Kibe. Nijua tu nikachangamka nikakuacha mapema. Mimi nakwambia hii show nitakata kama unaleta story nyingine. Sasa wewe umekuja hapa hivi unaleta ugomvi kwa watu. Si ugomvi Johnson, I'm saying the truth. Yeah. Na guys, mwende hapo kwa YouTube channel yangu msubscribe. Msubscribe, eh? Nenda kwa manzi wa Nairobi msubscribe. Yani, anamaanisha msubscribe. Sindio? Aa, mwansubscribe. So, umesikia umesubscribe, sindio? Na ni kitu gani ingine unataka kuongea na Kibe? Kibe tunaongea na yeye. Kwa kamera zote nataka kumwambia. Message unapost kwa kamera live watu wakikuangalia hivi. Me I'll be fighting for you Kibe in anything. I'm here for you. Tunawapeleka. Unampea nini? Kwanza hiyo siku yenyewe alisema Kibe akiland Kenya ati wanamta. Hiyo siku mimi namkaribisha vizuri. Tunaenda baka kwa room. Namu, cheki kamera. Na mbona ulichagua Kibe, like why Kibe for you? Kibe is a humble guy, true guy. Ni mtu understanding. Huyo amechange kamera. Yuko sawa. Humble. Anajua kudekeza mwanamke, anajua mapenzi. So, vitu kama hizo anajua. Lakini ukimchokoza unasikia nga fire. Yeah, unaona ile kiboko ulikuwa unachapa ngoku ya primary yeah. Ile ya red hiyo sasa. Na sasa uone kama unaweza leta chuki kati yako na The Pluto. I don't care. Kuli ni ananipe uhai. Kwa hii industry kuna watu wanakupenda na kuna watu wanakuchukia. So, hata mwenye kuna watu wanampenda na kuna watu wanamchukia. Wow. So, umesema Kibe akichokozwa, yeye anaachilia whip. Yeah, achilie. Na mimi namsupport. So, unasikia ndani. Sio? Si, wacha nikwambie. Kibe atakuheshimu kama ni mwanamke wake. Oh. Lakini ukimchokoza, whip linakuanga hii mdomo. Yeah. Yeah, hizi raise mkono. Whip ni yake ni mdomo. Wow. So mimi kitu naweza sema, mimi nawatakia I wish you all the best. Na sasa mko na plans gani na Kibe? Now that yako majiwe uko Kenya. Yoni tango. Privacy. Oh, privacy. I know, yeah. So, mina watakia maybe mapenzi mema ama wish you all the best. Na Johnson, na usisahau, unakumbuka bashi yangu. Lazima nikuje na zawadi. Okay, usinilete mende. Lazima nikuje na zawadi. Na nikwambia zawadi inakuja nayo, usikasirike. Oi, May 28. Hiyo ndio sikia bashi. Na kuna watu wako kwa grupu yako, wenye wako kwa grupu. Wenye yuko kwa group, wenye mnataka kujoin, mnaweza uliza John Cena. Sylvia pia ni admin. Anaweza wa sio Sylvia. Sylvia ni mimi, ni mwanamke. John Cena. Silva. Ehe. Ya necklace hapo, wachukue namba hapo YouTube wa DM. So, waingie Instagram yangu, mfollow John Cena Silva. Hapo naweza waweka kwa WhatsApp ya manzi wa Nairobi. Yeah. John Cena Silva Instagram, sawa? Yeah. Maliza show, maliza basi. Okay, nawapenda sana. Nene zangu, IG, TikTok, YouTube, Twitter, kila mahali ni
Mazi wa Nairobi. Hato kenda ushago kwenye unasikia tu? Mazi wa Nairobi. Na kuna mtu alikuwa anachukua jinako. By the way, nilimpiga stopper. How can you come to say that you are called Manzi wa Nairobi? That is my brand, by the way. Mbona sikuizi watu? Kuna mgeni wa Manzi wa Mombasa, kuja yeye ni Manzi wa Mombasa. Hiyo ni ujinga kwa nayo. Kwanza kwa pima Manzi wa Mombasa. Manzi wa Mombasa kwa kuja hapa. Kuja hapa. Salimia wa Kenya mtu wangu. Ni juu, nimemwita hivyo juu. Sijasikia akiongelelea kuhusu wa Manzi wa Mombasa. Yeah, kuja ongea. Na kuna mwingine pia alikuwa ameambia. Una Manzi wa TRM. Huyo tuna huyo tumuongeleleangi huyo. Oh. Atumjui si ndio? Huyo sura nyasi tumtaki. Ninamjua. So kitu yenye iko huyo Manzi wa Mombasa aliambia Tumbili amfanye interview. Tumbili akakata. Report yako ilikuwa gani? Okay, Manzo kabla sijaenda sana. Salamu alaikum. Hapa ni Manzo Mombasa aka Painless Music. Yule mwanamke ambaye alikuwa anajifanya anajiita sijui Manzo Mombasa. Mimi nilikuwa naomba ni atafute brand. Na kama amekosa kazi arudi zake akajitia. Yaani alikuwa anajiita Manzo kwa Kamega. Sijui ameona kama kwa Kamega kumekuwa na shida. Sijui ni mimi imekosa ama kama kuna mama sima hakuna. Ameona Mombasa kuna wanaume. Ameona Mombasa kuna wanaume. Ajua Mombasa ina wenyewe. Na sasa si ndio wenye Mombasa. Si akuje siku mbili ashajua hata Kiswahili ashajifanya anakijua. Yaani siku mbili umeingia, yaani siku mbili umeingia Mombasa. Ima, siku mbili umeingia Mombasa na Vadera, wewe mwenyewe ushajua Kiswahili cha kikosti. Mwambie atulize, yaani tulize bole acho pumbavu. Kama amechoka na haluya, ayatafute kwingine, lakini Mombasa ina wenyewe ndio mimi sasa. Yaani mwanamke bomba mwanamke ndiye. Ah nimebeba mbele, nimebeba nyuma, nimebeba na wana. Umebeba chini. Kila mahali. Yeah, ndio hivyo ya. Mimi najitambua, mimi najipenda, ushapata? Bila mbavu nipo. Yaani nakwambia yaani vile niko anajipenda sana. Ndio maana ukimkosea umenikosea mimi. Na Manzi wa Nairobi ni rafiki yangu sana. Chukilisha. Chukilisha, tulikosana, tukakosana, tukaje tukapendana. Sasa hizo ukiingilia Manzi wa Nairobi, yaani ule nasikia tena umesema kuna mtu ambaye anajiita Manzi wa Nairobi, eh? Ehe. Bado nimempe stopper, amesema ni msee alikuwa amemwambia kuja jiche hivyo. Nikamwambia aende atafute jina yake. Akasema hata jiita hivyo tena. Basi kama ni basi yule ni mzuri kama amekubali. Yule mwingine sijui kama alikubali ama alikataa. Ulisema alikubali lakini ama bado? Hakushika simu, sio unatumpigia. Ah kweli alikataa kupokea simu. Iko hivi, Tumbili alienda Mombasa, akakutana na Tumbili, akaambia Tumbili amfanyie interview. Tumbili akakataa akamwambia kuna Manzi wa Mombasa already. Yeah, sasa basi kama yeye ninakwambia ni mpumbavu. Yaani kama akosa jina, ajite chura ya Mombasa sawa. Lakini Manzi, Manzi ndio mimi. Ndio Manzi ndio mimi. Yaani ajite chura sawa. Ajite kile ambacho anataka kujiita ama ajite kahaba wa Mombasa sawa. Lakini asije akajita Manzi. Manzi ni mimi hapa. Sasa tukimalizia malizia, Obidan Dela. Unamjua si ndio? Obidan Dela. Mhm. Yule ambaye na kuna mwanaume fulani hapo ajifanya sijui mwanamke. Sijui mimi ni Obidan. Mimi na Obidan. Jude, siye njude wapu. Kwa aliambia ache kuharibia Manzi wa Meru jina. Aha, ache kuharibia. Wa Meru alisema hawana wana hawana Manzi kama huyo. Manzi mwenye ni mwanamme. Okay, for information, wajua, miss nilitaka niambie Jude, but your time tukupate your time. Juu, kuna Manzi wa Meru already na kokoyo group yetu. Ya birthday. Oh, na sasa Jude anajiita Queen of Meru. So, sijui kama watapiga compare Jude dem. Ako na matako na shape. Hey. Sasa nashindwa Jude anataka. Yaani anataka Obidan amfanyie nini? Yaani najaribu kwa hivi nikiwaza. Sasa Obidan yeye alikubali Jude akuje kwa hiyo show. Uh-huh. Alikubali akuje kwa hiyo show lakini kwa hiyo show ajishindie mwanamke. Unajua Jude mahali? Sijamuona. Sasa tukimalizia malizo unajua giza inaingia. Mhm. Hebu mwanadada wetu aongee kidogo na ulize swali moja. Okay, swali mimi ningependa kuuliza Manzi wa Mombasa. Manzi wa Mombasa wewe ule msichana alikuwa akisema sijui Manzi akatoka Kakamega. Yeah. Yaani sije nje Pukulu ama sije nje Manzi wa Kakamega. Uh-huh. Akaenda Mombasa. Akajita Manzi wa Mombasa. Naona. Mm-hmm. So utatokaje uhame Kakamega? Juu mbona Mombasa kuna wanaume wenye unataka uende huko jite Mombasa. Na kuna demu wa Mombasa already. Oh. Okay, so wewe Manzi wa Mombasa. Ungependa kuambia nini fans wako ambao wanajua wewe tu ndo Manzi wa Mombasa?
umfanyie nini ule msichana ama uweza kuambia nini fans wako? Mafans, kutamani naweza ambia mafans wangu ni kwamba waendeleeni wajue mimi ndo manzo wa Mombasa, ni mtoto ndio nimebeba na manzi. Okay, yule manzi alikuwa mamanzi, wajue mamanzi ni matako na tumbo, lakini kila wakati anasema sijui tumbo ni mamanzi ni matako na tumbo na matiti tena eh. Wasije wakasahau. Ah, kama yangu hapa. Mtu alisema anatupenda venye tuko naturally. Si hapa. Ah. Wao niogopa. Fanya ni faint. Usijokazimia nawe. Okay, na kichomoe naweza maliza nikisema Pluto pia jaribu kuwa mwanaume pia. Mambo mengine jibu kwa mwanaume. Kama wanaume 10 ambao wameketi chini wakafikia, yani afikirie before hajetoa mambo awe anafikiria mwanzo. Yeah, so kila wakati anaanza kuropoka tu upumbavu ambao hatajui. Kiulizo swali hivi, ajibu vizuri. Acha kujibu upumbavu. Mwanzo wewe si mwanaume. Hapo mkuu ajike hapo si mtoto wa kiume, ni kwa mtoto wa kiume. Lakini sasa siwezi nikamlaumu sana. Mwanzo pia sura ni ya mwanamke. Sasa hata anashindwa anaishi vipi na yule mwanamke wake. Alafu kila saa mnatutishia hapa na wewe Felicity. Ati unajua mtu mwenye anaenda kojo kama mimi na anakula kama mimi. Haezi ni stua. So unakuliwa pia. Na? Wewe nimesema hivyo. Sasa tumalize basi. Ah, mimi sina neno mimi. Labda sasa nimwombe wale Felicity kama ameweza kuvaa nini? Sijui. Naache kufuatafuta bonake kila mahali. Sasa tukimaliza show, kuna music umefanya TikTok. Yeah, nina ngoma. Yeah, nina ngoma pale YouTube, Manzi wa Mombasa aka Pinless Music. Simamba haina pin, yani mimi ni pinless. Naingia kote kote pole, naingia kote kote na vuruga kote kote. Ukija na upumbavu mimi nakupiga na 2 na 2. Ukija hivi nakupiga na nyingine. Ah, ndio Manzi wa Mombasa aka Pinless Music. Subscribe, like and watch. Comment is cost. Unajua hii wiki naenda Mombasa, so tuende pamoja. Mimi sina shida, baraka usije kaniguse. Mwanzo mimi sitaki kuguswa na mwanaume sasa hivi. So tumemaliza show yetu mazee. Make sure ume subscribe Johnson Silva na Samantha. And Samantha. So tunawapenda sana mazee. 100k subscribers tunafika.